Garoto, mas o qual acima na fiatema, mama. We are not even this self with your God. It's because of mercy and grace, my God, my King. We appreciate you, we value you, we glorify your name. Ulisema kwa neno lako, rejoice and give you thanks in everything. Kiwe kizuri au kibaya, baba, tunakushukuru kwa kuwa unatuwazia mema, unatutakia yaliyo mema, baba. Baba, nakushukuru kwa wema wako, nakushukuru kwa upendo wako, baba. Asante kwa kuwa ulisema kwa kitabu chako cha Malaki, bring all the tithes and offering into your house, oh God, so your house can be full, so this house can be seen, my God, my King. We shall lack in nothing, my God. Wakienda wakilia, lakini Bwana wakati wa kumsema chol.
ukasema kwamba jadi pekupa imani. Watu wengi wamechoka, ni wakati wa kuamsha kanisa lako, ni wakati wa kuinua tena Bwana. Tuone miujiza ikitendeka Jehova, tuone wafu wakifufuliwa, tuone vipofu wakiona, tuone viwete wakitembea. Maana tumepewa mamlaka ya kuharibu Baba, ya kuharibu kila nguvu za giza katika jina la Yesu. Tembea sasa Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu, shuka katika jina la Yesu. Haya Roho, gloria ya siano Roho, Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea sasa. Bunja kila aina ya after cause katika maisha yetu, kila kiwambaza, every wall stand before us, we command you in the name of Jesus. Tunazunguka ukuta wa Yeriko kwa imani, tunazunguka ukuta wa Yeriko kwa imani katika jina la Yesu. Nawe ukuta shuka sasa katika jina la Yesu, shuka ukuta wa Yeriko, shuka katika familia zetu. Nawe ukuta wa magonjwa na kuamuru katika jina la Yesu, na kuamuru ukuta wa magonjwa, every wall of destruction in the name of Jesus, you have to calm down. Tembea sasa, tembea Roho Mtakatifu, tembea ndani ya watu wako. Tukuze siku ya leo, tunamwombea mchungaji atakaposimama kunena na Roho Bwana, iwe neno la kukata pande zote, kabla kisuje ya ncha kali, ukapone kuvunja kila aina ya magonjwa, ukapone kuvunja kila aina ya dhambi. Tunazotuzingira maupesi, tunazikemea katika jina la Yesu. Tunatangaza habari ya mwaka uliokubarika, ni mwaka sasa wa leo. Bwana kasema hapa, kikasema kwamba Bwana fufua kazi yako katika mwaka huu, fufua kazi yako Bwana. Watu wakapate kuona kuna Mungu aliye hai, tunamwabudu mahali hapa, maana watakuja kwa njia moja angia saba tutawanyika mbele zetu, maana tutauona utukufu wako Bwana. Yohana akasema, tazama nikaona nchi mpya na mbingu mpya, kwa sababu nchi ya kwanza na mbingu ya kwanza imetoweka, hakuna mahali tena. Na tazama Yesu kasema kwamba, tazama masikani yamefanywa na wanadamu. Baba uko pamoja nasi siku ya leo, tazama ni wakati wa kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo katika jina la Yesu wa Nazareti. Ni wakati wa kuandaa kanisa isiyo na mawa na makunyanzi, kanisa lotakatia katika damu ya Yesu. Yesu
nitawawezesha. Kuna baadhi ya watu wanahitaji msaada. Namsikia Bwana anasema, nitawawezesha. Hela wokushe. Naya kitabu. Yes Jesus. Hala wokushe. Hallelujah. Hallelujah. Tunatarajia kupokea kwako Bwana. Tunatarajia kupokea kwako Mungu wetu. Hallelujah. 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 Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Hallelujah. Tunakupenda Mungu wetu. Tunakupenda Baba yetu. Hallelujah!
siku yako Baba. Yes.
sifa na utukufu Baba. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Yes God. Kila aliyekuja nyumbani mwa Bwana kwa utayari asubuhi ya leo akisubiri kutoka kwako, asiondoke kama alivyokuja kwa jina la Yesu. You have power to touch every one of us katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hallelujah. Holy Jesus. Holy Jesus. Holy Christ. Holy Christ. Yes, I hear you say Holy Christ. Bwana
ametutembelea, Bwana anaendelea kututembelea. Nataka unisaidie kitu kimoja. Utulie kwa muda mfupi. Niseme maneno machache ya muhimu sana kwa wengine unahitaji kuyasikia haya, kwa sababu kuna maamuzi unataka kuyafanya, lakini usipoyasikia haya utapotea. Haya lazima uyasikie. Mshike mkono jirani yako. Jehova, katika jina la Yesu Kristo, maneno haya yatokayo katika kitabu chako unataka yasikike katika masikio yetu leo. Lakini yupo mtu na wapo watu ambao wanahitaji kuyasikia leo, ili wakalindwe, wakaepuke yale simama mbele yao wasioyajua, kwa jina la Yesu Kristo. Sema nasi now for your glory in Jesus name. Naombea ile mindi, naombea kichwa na akili zetu kwa jina la Yesu. Naombea huyo aliyeshikwa mkono katika jina la Yesu. Ikiwa leo anapaswa kusikia neno hili, ninafunga mapepo yanayoweza kumshughulisha asiyasikie maneno haya kwa jina la Yesu. Hofu yako ikakae katikati yetu, hofu yako in Jesus name. Amen. Amen. Hebuka, you may be seated. May be seated. Wakati na warusu wa imaji warudi kukaa, ni kushukuru sana kwa kuwepo nyumbani mwa Bwana leo. Mungu akubariki sana. Amen. Nataka kuyasema maneno machache alafu tutakwenda nyumbani. Maneno machache sana. Ninataka tumalize ibada saa 7:30. Hili somo ni muendeleo wa masomo ambayo tutakuwa nayo na tumeshaanza kuwa nayo chini ya theme au chini ya tunachotaka kujifunza mwaka huu, the year of what? Raising up necessary standards. Mwaka wa kuinua viwango muhimu. Mwambie jirani yako, huu ni mwaka wa kuinua viwango muhimu. Muangalie tena, mtamkie vizuri ukiwa umetulia. Huu ni mwaka wa kuinua viwango muhimu. Haleluya. Haleluya. Tuna mistari kadhaa ya kusoma. Derek atakapokuwa tayari atatuwekea kwenye screen. Ni mistari mingi kidogo, lakini nitaruka, nitasoma mistari kadhaa. Alafu tutaangalia maana chache, alafu nitasema maneno machache kwa ajili yetu. Amen. Nafurahi kuwaona wote nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja wenu ambaye amejitahidi kufika kanisani mapema. Mungu akubariki sana. Kila Jumapili tutakuwa tunaanza ibada saa 5 kamili, ibada kubwa. Lakini ibada ya maombi itaanza saa 4:20. Niwatie moyo wa Kristo wote. Kuomba ni kuzuri. Tena unapokuja kuomba ukiwa nyumbani mwa Bwana, si ujaribu tu. Tofauti kabisa na ukiomba ukiwa kwako. Tofauti sana. Jaribu. Fika saa 4:20 uhudhurie maombi. Watakao kuwepo, wale tutakao tumeweza kuwahi, tuombe pamoja saa 4:20. Utashangaa sana. Ukristo, sema Ukristo, usiokuwa na kuomba ni hatari. Unajua, Wakristo ni wengi. Wakristo ni wengi sana. Kwa maana tu ya Ukristo. Unanisikia? Na nikisema Wakristo hapa nani wanyoshe mkono?
sijui kama kuna mtu hata nyosha mkono. Kila mtu hapa ndani atanyosha mkono kwa sababu sote tunajiona ni wa Kristo. Na maana ya Kristo maana yake ni mfuasi wa Yesu Kristo. Mtu anayemfuata Yesu. Ndio maana ya Mkristo. Ninapenda hili kanisa kwa sababu wote tunapenda kujifunza maneno ya Mungu tuyajue. Hatutaki kuwa na Wakristo wasiojua maneno ya Mungu. Kuna mtu kimuuliza Mkristo maana yake nini? Anaweza akapata shida kueleza. Kwa nini? Kwa sababu yeye alizoea tu kwenda kanisani na kurudi, kwenda kanisani na kurudi, hajui maana hizo. Mbaya sana. Unakuwa Mkristo hujui maana kwa Mkristo. Na nini? Ni kwa sababu mtu anajaa dini baada ya kuja Ukristo. Ni tofauti. Unaweza kujaa dini usijae Ukristo. Ukijaa Ukristo tabia zako ni tofauti. Ukijaa dini tabia zako ni tofauti pia. Tunataka na kupenda na Mungu anataka tujae Ukristo wa Biblia, sio wa maneno. Kwa sababu sasa hivi Ukristo Mike inalia vizuri sana, nitakupa dola 2 leo. Haleluya. Ukristo wa leo wa maana ya kisasa ni kwenda tu kusali na kuwezekana, au ulishawahi kubatizwa, au ulizaliwa na wazazi wa Kristo, kwa hiyo unajiita Mkristo. Lakini vitu vingine vinavyokamilisha Ukristo au vinavyoonesha Ukristo wako havipo. Kama ni mwizi, wewe ni mwizi. Kama ni muongo, wewe ni namba 2. Kama ni kusengenya, unapofanikiwa kusingizia una. Alafu wewe ama mambo ya kutubu tubu, kuomba utakaso, huna. Kwa sababu hukufundishwa kwamba kutubu na kujitakasa ni muhimu. Biblia yako inasema, na kila mwenye matumaini katika yeye hujitakasa. Kiingereza inasema hivi, kwa kia, inasema, he that has hope in him sanctifies himself. Kisenda kiingereza, sanctifies ni kitu kinatokea kila mara. Kwa wengine akiwemo mchungaji wako hapa, maombi ya kujitakasa karibia kila dakika ndio unatamka nitakase Yesu. Nitakase Yesu. Kwa nini? Kwa sababu nataka ukaa na Mungu salama kila dakika. Kwa nini? Yesu akasema saa atakayokuja hakuna mtu. Kwa hiyo Mkristo aliyejaa dini hatajua. Lazima ubadilishe namna unavyojiangalia kama wewe ni Mkristo. Uache Ukristo wa dini. Uwe Mkristo wa Kristo Yesu. Hallelujah somebody. Nimesema hallelujah somebody. Nimesema hallelujah. Miongoni mwa vitu ambavyo Mkristo anapaswa kuwa navyo, cha kwanza ni hofu ya Mungu. Sasa tusome mistari michache hapa alafu tutaendelea. If Derek is ready, ataniletea mistari yote ambayo tuko nayo, halafu wewe unayetaka kupiga picha, wewe unayetaka kufanya sijui chochote tunachopenda kufanya, basi utapiga picha, utaandika. Kumbuka, ukiwa mshirika wa hili kanisa lazima uandike. Mwambie jirani yako lazima uandike. Hatutaki uwe Mkristo uliyejaa dini. Mwambie jirani yako hatutaki uwe Mkristo. Kuna wengine hawasemi sababu mnaandika. Hebu acha kuandika, sema hiyo. Mwambie jirani yako hatutaki uwe Mkristo. Hatutaki uwe Mkristo. Uliyejaa dini. Uliyejaa dini. Asante sana, endelea kuandika. Wengine mnapiga picha, safi sana, piga picha. Tutaanza kusoma mistari michache. Alafu tutaendelea. Tuanze na Zaburi 115 na mstari wa 13. Psalm 115 verse 13. Tutaanza na Zaburi 115 na mstari wa 13.
Mimi sio nasema haya maneno. Ni Biblia takatifu inasema. Sawa ndugu zangu. Wangapi humu ndani tunataka kubarikiwa na Bwana? Amen. Hakuna mtu ambaye apende kubarikiwa, na mimi ni miongoni mwa watu wanapenda kubarikiwa na Bwana. Ima ni miongoni mwa watu wanapenda kuonekana lile baraka kubwa. Manake baraka za Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa hebu tusome pamoja, okay? Kila anayejua kusoma, tusome pamoja, sawa? Tunasoma Kiswahili. Haya, twende. Atawabariki akina nani? Aha. Maana yake baraka za Bwana haziangalii una umri gani. Baraka za Bwana haziangalii una miaka mingapi. Sawa. Lakini neno kumcha Bwana maana yake nini? Mnanisikia? Kumcha Bwana maana yake nini jamani, nisaidie? Kumwogopa Mungu. Tena ogopa ile ya heshima, ndio maana ya kumcha Bwana. Leo hii huwa nasikiza kwaya. Kuna kwaya nyingi Marekani na Afrika. Kwaya nyingi wanaimba sana mistari mbalimbali ya Biblia. Hawajui maana zake, wanaimba tu. Unakuta mtu anaimba tu kumcha Bwana, kumcha Bwana. Akitoka hapo. Hello? Akitoka hapo? Anakwenda kugonga. Akitoka hapo anakwenda anakokwenda. Kwa nini? Kwa sababu unaimba vitu usivyojua au usivyojali. How pay attention? How we makini kujua unaimba nini? Kwa hiyo unaishia kuimba vitu ambavyo wewe mwenyewe ufanyi. Na leo tuna kwaya nyingi na waimbaji wengi, wana sauti nzuri, wana muziki mzuri, wanaimba maneno mazuri, lakini waliacha Yesu. Hata juzi hapa nimepata habari mwimbaji mkubwa sana, nikimtaja jina utasema eh? Utashituka, unamjua? Ni mlevi na mzinzi, mke wake ndio anajua. Mnanisikia? Tuna waimbaji wengi na wapenda sana waimbaji. Mimi mwenyewe ni mwimbaji. Tena mimi ni mkali kweli, sema haleluya. Sema amen. Ah. Amenisikia? Una wengine amjaye kusikia kanda yangu. Mimi nitoa kanda kwanza. Kabla sijatoa CD. Yaani amuelewi kabisa. Na wapenda waimbaji. Lakini sipendi watu wanaoimba. Yaani unaimba hamna kitu. Sipendi, napenda wimbo lakini sipendi tabia. Kwa sababu tunamuaibisha Kristo. Tunakuwa wa majina, tunakuwa wa Kristo wa majina. Tabia zetu na tunachokiimba havifanani. Leo kanisa tunapigwa kulia na kushoto, tunasemwa vibaya, sifa ya kanisa imechafuka kwa sababu una kila mtu anataka kuimba, mwizi anataka kuimba, mlevi anataka kuimba, mzinzi anataka kuimba, mwongo anataka kuimba, msengenyaji anataka kuimba, wote tunataka kuimba. Heshima ya kanisa, heshima ya jina la Yesu imeshuka. Lazima to raise up standards, lazima kuinua viwango. Tumechoka, shetani atatuchafua jamani. Haleluya. Nimesema haleluya. Anasema he will bless them that do what? He will bless them that fear the Lord, both small and great. Atawabariki wale wanaomhofu. Kumhofu Mungu. Nataka umuulie jirani yako. Wewe hivi kweli unamhofu Mungu? Muulize. Wewe umeshamuuliza?
Mwangalie tena muulize, muulize. Unajua maana ya kumhofu Mungu? Sasa kuna wengine wameinama hawezi kuuliza. Kwa sababu inawezekana hata hakulala nyumbani. Jamani, tutapotea. Jamani, nasema tutapotea. Jamani, nasema tutapotea. Tutaangalia mstari na una kitabu tena kunachofuatia, utaona jinsi ambavyo hii hofu ya Mungu inamfanyaga Mungu ajali mambo yako. Utakuta kuna watu kibao humu ndani, Waha kwa Wanyakyusa, kwa Wabembe, kwa Wakongo, kwa Watanzania, kwa Warundi, kwa wanini, Wandengereko, na watu unaweza kutaja, tumejaa humu ndani, hatuelewi baraka zilizofunganishwa na kumwogopa Mungu. Yet kila siku tunaamka asubuhi na sio tu maombi kwa dini. Baba, naomba unisaidie. Sadia mambo yangu. Sadia mambo yangu. Yaani wewe Mungu akusaidie mambo yako. Kwa nini? Hivi Mungu ana faida hata kidogo kwenye maisha yako? Yaani wewe umejaa wewe. Umejaa unaenda kanisani siku kujisikia. Unaenda kule unakotaka. Unakusikia vile unavyotaka kusikia. Hofu ya Mungu ilishapotea. Mtoto mdogo anaendelea kufundisha. Mtoto mdogo anapozaliwa, anazaliwa na ujinga. Mnakumbuka tumejifunza. Lakini wazazi wanaanza kufanya kazi ya kumshughulikia. Miongoni mwa vitu ambavyo mtoto hazaliwi navyo ni kuelewa hatari ya vitu. Sema mtoto anazaliwa akiwa hana uelewa, hana ufahamu wa hatari ya vitu. Akiona moto anavutiwa, anataka kushika. Akiona chakula kina moto, ni chakula, kitu chochote kinachomvutia mtoto ana kwa hiyo ni jukumu la wazazi kuanza kumfundisha vitu hatari. Unaanza kujenga hofu ndani ya mtoto akiwa anaendelea kukua. Vile vitu ambavyo utaacha kutokumwekea hofu ataenda navyo hofu kwa mbele, vitachangia kwenye maamuzi mabaya kwenye maisha yake. Cha kwanza, tunaposhindwa kumfundisha mtoto hofu ya Mungu, tatizo. Usikubali mtoto wako akakua hajui kumwogopa Mungu. Tuko pamoja? Wazazi tunafanya kazi ya kumfundisha mtoto na kumwekea hofu mtoto akuogope kwanza wewe. Ukiona mtoto haogopi mama yake wala baba yake, hata kuja kumwogopa Mungu. Kuna watu mundani watotono hamchapagi. Biblia yenyewe haikusupporti. Na akili zako sote ulizonazo haikusupporti. Biblia inasema usimnyime mtoto fimbo, maana hata ufa utamlinda na kuzima. Unakaona kwa junior hapo. Hapo kwa junior, kama ni kwa junior au kwa princess au ni kwa nini hapo? Usikanyime fimbo. Tuko pamoja? Kuna nyumba zingine mama anachapa, baba hachapi. Kuna mwangalie mtu anasema are you yani wewe umekasa kweli? Leo maisha yangu na Pastor Nunu yako tofauti miaka 5 iliyopita. Kwa nini? Tuna watoto miaka 18 na kuna 19. Kwa kuna maamuzi anaweza kufanya kusema hebu nisaidie ni kiti kwanza. Mnanisikia? Katoto kakwa wako kazuri yako. Alafu nakapenda, sio ninapenda watoto wangu jamani. Unakaa na uka George au jiji majina ya watoto wengine sio. Unakaa na kazuri kweli. Miaka ikigonga 19 utashangaa.
Ninakwambia utashangaa. Na ukitaka kujikumbusha, wewe jikumbuke ulipogongaga 19 au 20 au 27. Ile hofu uliyoanza nayo ilikuwa bado ipo. Sema Nachotaka kusema, wakati unamkusa mtoto na kumfundisha hofu, kuna mahali anafikia, anaanza kufanya kupata uhuru wa kufanya maamuzi yake. Hata anapokuwa hali kutana na wazazi, wala haishi na mtu anayeweza kumsaidia kumaintain hofu, kwa sababu lazima kuwe kuna mtu ambaye anakusaidia kumaintain hofu. Asipokuwepo, nakwambia una shida. Akifikia huo uhuru, anaanza kufanya maamuzi hili lile, anagongwa kila unapoendelea mbele. Trust me, hofu inakuwa inapungua. Hata wengine ulipookoka ulikuwa na hofu Mungu sana, siku hizi tofauti. Ulikuwa ukiwaza Jumapili kwenda kuwahi kanisani, unaamka mapema. Kwa nini? Umejaa hofu na kumpenda Mungu, umeshazoea. Tuko pamoja? Hebu tuangalie maana ya haya maneno fear, worry and anxiety. Tujitahidi kuyatafsiri Kiswahili. Tunaanza na la kwanza, fear, hofu. Maana ya kwanza kwa Kiingereza inasema it's an unpleasant emotion caused by the belief that someone or something is dangerous, likely to cause pain or a threat. Kwa Kiswahili, hofu ni zile hisia, emotions, hisia ambazo zinakuaga, zinaondoa raha, zinakutesa. Ulishawahi kupatwa na hisia? Sijui ni kupe mfano gani mzuri, unaweza kukumbusha vizuri. Ulishawahi kupatwa na hisia usiku kwamba kuna kitu kimeingia chumbani kwako, halafu ni kule nyumbani ambako nyumba inakuwa haina umeme? Acha ninyi ambao kidogo labda mna umeme, hata ninyi mwenye umeme, wakati mwingine unakuwa na umeme halafu kinatokea kitu fulani kinapita, unakumbuka eh? Unakumbuka hisia za uoga unazokuwa nazo? Hizi hisia zikuwa zikikolea, hata uwe mtu mzima kiasi gani, unakuwa mdogo. Uongo kweli? Haya, tuangalie maana ya worry. Worry, neno worry na anxiety vinataka kidogo kuwa na maana inataka kufanana. Worry is a state of anxiety and uncertainty over actual or potential problem. Hali ya kama kuogopa, kuwa na hofu au uoga fulani, ni hali ambayo inatokea, inampata mtu kwa sababu ya kuna vitu fulani au kuna matatizo fulani ambayo yamejitokeza au yako mahali ambayo kila akiyawaza anapata, anasikia kuogopa. Ukilala na mwanaume sema sio mume wako, halafu hakuna hii sayansi ya siku hizi ya kujikinga, kama kesho yako unaanza kusema hivi, nimepata mimba. Mna macho makavu kama wengine hamnielewi. Nanielewa, nawashukurani sana, nawashukurani sana. Kwa hiyo chapili unaanza kutafuti, si nimepata mimba, si nimepata mimba. As long as hujapima, unaishi moyo juu juu. Alafu na huyo naye bwana kijana huyo, John, sijui nani huyo. Na yeye kama hataki kuwa na mtoto, ukimwambia, ukigusa tu kwamba sijui kama naona kama na ninajisikia kama, ukianza tu hizo unajisikia kama, unasikia acha mama nani kwanza. Halafu ndio kimaanisha kwamba na hizi nina mimba, sema ya nani, ya nani, na ni na hata
ukikata kila kitu ulia, unajua uzuri wa vitu vingine bwana, ukitulia reality yani ukweli unakujaga. Unaweza jihubiria ukakataa, ukapinga, ukabisha, ukitulia inakuja. Na nisikia? Tusonge. ANBC hili kanisa uzuri wake ukija unajifunza. Yaani hutoki mbumbumbu. Ndio usitu kukusali hapa. Yaani mwaka ukiisha wewe unaweza kuwa mwinjilisti. Tuko pamoja. Amen. Haya tuangalie anxiety maana yake. Anxiety hali kama ya wasiwasi hivi. As an intense, it is an intense troubling feeling. A sense of apprehension, nervousness, and fear, while the emotions are a tough burden to bear, the physical symptoms that come with anxiety are even more troubling. Wasiwasi, kuna yani hata kuieleza si unielezeje? Si unajua wasiwasi? Ulishawahi kupima wasiwasi unao kuwa nao kwa njia ya mchakato? Ya mwendo kasi, maneno mwendo. Ile kitu unapopangiwa sasa interview, wanaopata kwa kona, unatetemeka, utaulizwa nini? Hiyo hali inaitwa wasiwasi sasa. Tunapata maana, si ndio? Ni saa 7 na robo. Mekia na 15 tunimalize. Sasa tusome misali michache hapo. Haleluya. Haleluya. Amen. Nimesema haleluya. Haleluya. Zaburi 128 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Psalms 128 verse 1 to 4. Okay? Bwana asifiwe. Kanisa unakwenda kusali, ukitoka unasema nimejifunza vitu vya maana. Sio mahali unakwenda kusali ndio yani nini? Unatoka umeruka ruka kichwa na moyo viko bure. Tusome sasa. Sikia, ni Biblia inasema blessed is, unaweza kusema blessed, unaweza kusema blessed. Kila mtu anasema tofauti. Sio je hali ya kuwa muha inanifai tunakosea kusoma pana. Haleluya. Tusome. Blessed is everyone who do not fear the Lord. Who fear the Lord. Jamani, hivi tuko pamoja? Ndio. Yaani amebarikiwa yule anaye muogopa Mungu. Kiswahili inasema heri kila mtu amchaye Bwana. Lakini huyo anayemcha Bwana ni yule aendaye katika njia za Bwana. Mnasikia? Unaweza ukaja dini na usijue umuhimu wa kutembea kwenye njia za Bwana. Na leo makanisa yana watu wamejaa dini au amejaa kanisa lake Vingunguti Pentecostal Church. Yani anapenda kanisa lake. Jambo zuri sana, wachungaji tunafurahia unapopenda, unapokuta mtu anapenda kanisa. Lakini usijae kupenda kanisa ukapungukiwa kumpenda mwanzilishi wa kanisa. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia za Bwana. Hofu ziko za aina mbalimbali. Sina muda wa kupita kwenye hofu, tutaangalia siku nyingine. Ziko hofu za aina mbalimbali. Na hizo hofu mahali pengine zinatafsiri kama phobia, zina maelezo yake pia. Hakuna muda tena wa kujifunza hayo saa hizi, lakini nikufikishe tu mahali pamoja, nataka upaelewe. Biblia yako inasema the
fear of the Lord is the beginning of wisdom and understanding in the Holy One. The beginning of what? Wisdom. Unaweza ukajaa hekima ya dunia ukakosa hekima ya Mungu unapokuwa hauna hofu ya Mungu. Kuna hekima ya dunia, kuna hekima ya Mungu, na kuna hekima ya mashetani. Hekima ngapi? Sio unaandika au utakuna kumbuka? Ni vitu vingi hapa nimeshasema sema. Kuna hekima ya Mungu, kuna hekima ya mwanadamu, na kuna hekima ya shetani. Hekima ya Mungu inakuongoza katika kutembea na Mungu na kufanya maamuzi ukimfikiria Mungu. Hekima ya kibinadamu inakufanya ufanye maamuzi sawa sawa katika kibinadamu. Hekima ya mashetani inakusaidia kufanya maamuzi au inakuongoza kufanya maamuzi yanayompa shetani utukufu. Tuko pamoja. Hofu ya Mungu ni chanzo cha hekima. Tukitaka kutafsiri vizuri, the more unapunguza hekima ya Mungu, the more unapunguza fear ya Mungu, the more unapunguza hofu ya Mungu, the more unapunguza hekima ya Mungu. Hii hekima ya Mungu inapochanganyika na hekima ya mwanadamu unakaa vizuri sana. Manake mahali panapohitaji hekima ya kibinadamu una switch. Mahali panapohitaji hekima ya kimungu una switch. Yaani inakufeva vizuri sana. Tuko pamoja. Ndio maana ni muhimu sana ujae hofu ya Mungu. Na wengine inabidi urudi kumomba Mungu akurudishe hofu. Manake ukisha kunywa mengi, ukisha lamba mengi, ukisha lala na wengi, ukisha fanya mengi, ukisha iba sana, ukisha fanya mabaya mengi, na hofu nayo inakatika. Hofu ikikatika, kuna vitu unaweza ukafanya wewe mwenyewe ukikaa pembeni na jiuliza, hivi huyu ni mimi? Tuko pamoja. Katika vitu vya kulinda hofu ya Mungu kwenye maisha yako, ni wapi hofu ya Mungu inakaa? Simple. Kwenye moyo. Sasa moyo wako usipojaa Mungu, hata hofu ya Mungu malizia haiwezi kukaa. The more kadiri unavyojijaza hofu ya Mungu moyoni, unavyojijaza hofu ya Mungu moyoni mwako, ndivyo unavyozidi kujaa hekima ya Mungu. Hekima ya mwanadamu inatoka kichwani. Hekima ya Mungu inatoka moyoni. Mnanisikia? Tuendelee kidogo. Tunamaliza sasa hivi. Mwambie jirani yako mchungaji anakaribia kumaliza. Yaani kuna mistari mingi sana ya kusoma lakini muda hauruhusu kabisa. Nikuongeze kitu kingine tena hapa. Zaburi 147 mstari wa 11. Sikiliza kitu hiki cha ajabu sana. Zaburi Psalm 147 verse number 11. Zaburi 147 mstari wa 11. Angalia. Sasa kwenye Kiingereza pale ni tafsiri fulani ambayo ni nzuri, lakini kuna tafsiri kwa nayo mimi nimeipenda zaidi. Biblia yako inasema hivi: Bwana
huaridhia wao. Unanisikia? Tena tu wanawaridhia na wafanya nini tena? Na kuzitarajia fadhili. Kiingereza inasema the Lord takes pleasure in those who fear him, in those who hope in his mercy. Sasa ya kwangu inasema the Lord favors. Yaani kumbe Mungu ana favor. Unaisikia? Mungu ana favor. Si unasemaga Mungu ana upendeleo. Inabidi uangalie maana yake ni nini. Mungu ana kaupendeleo kwa wale wanaomwogopa. Kwa wale wanaomtii. Ana kaupendeleo. Kwa hiyo unapokazana kumwogopa Mungu, unapokazana kumpenda Mungu na kumtii, unapokazana kumsikiliza Mungu, unazidi kujisogeza kwenye eneo unaitwa favor. Kwa hiyo kunafika mahali kuna vitu utapata ambavyo wengine hawawezi. Kuna maombi mengine Bwana anakujibu, wengine wanasubiri. Mnanisikia? Mbegia dakika tano. Mnaumenisha. Mnaumenisha. Mwambie mwenzako Mungu akubariki kwa kuja kanisani leo. Tusome mstari wa mwisho, ni mistari mingi, tusome mstari wa mwisho halafu niweze kumaliza. Tutasoma Psalm 23:1-4, wengi tunaujua huu. Psalm 23:1-4. Zaburi sura 23 mstari wa kwanza mpaka wa nne. Hallelujah. Ni nani anaongea hapo? Unakumbuka? Anasema hivi. Bwana ndiye mchungaji wangu jamani. Au kwa lugha nyingine, macho ya Bwana yako juu yangu. Lakini usisahau Daudi alikuwa mcha Mungu. Unanisikia? Alikuwa na hofu ya Mungu. Tuko pamoja? Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kuna tafsiri maalum ya kusema sitapungukiwa na kitu. Tuendelee. Let's continue. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Huo mstari muda hauniruhusu. Unanisikia? Kwa maana wewe Bwana upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyani fariji. Tutaishia hapo. Anasema the Lord is my shepherd, I shall not want. Sawa? Anazungumza kwa kumaanisha kwamba anavyomuelewa Mungu na mahusiano alionayo na Mungu, kila anapokuwa na uhitaji anajua Bwana anaelewa, na kwa wakati wa Bwana ataprovide. Hallelujah. Kwa wakati wa Bwana, Bwana atampa. Kwa hiyo vitu anaweza kuwa yeye hana, lakini Bwana anavyo. Ndio maana anasema sita pungukiwa na kitu. Kwa nini? Kwa sababu baba yangu Jehovah
anavyo hivi. Naweza kuwa sinacho hapa, lakini nikipiga simu kwa baba nitakipata. Kwa nini? Kwa sababu baba ni baba yangu. Haleluya, haleluya. Usichoke kumfuata Mungu ndugu yangu, usichoke kumheshimu Mungu, usichoke kumuogopa Mungu. Yeye ni Mungu wako, yeye ndiye anayekutunza, yeye anajua shida zako, anajua unachokihitaji kwa wakati wake. Atafanya njia pasipokuwa na njia. Usiogope, mfuate Yesu, tembea kwenye njia zake, atakulinda. Wanaokutafuta kukuumiza hawatafanikiwa, wanaokuteta hawatafanikiwa, wanaotaka kukuangusha hawatafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu gongo lake na fimbo yake vinakuongoza. Haleluya! Nimesema haleluya. Haleluya. Simama. Ni saa 7 na nusu karibia sasa. Na dakika 26. Kuna mengi ya kujifunza. Tutaendelea Bwana akitupa nafasi. Hatutaomba maombi marefu. Nataka kila mtu anayetaka, either anataka hofu ya Mungu ndani yake iongezeke, yeye anahisi kama inapungua, au hofu ya Mungu ndani yake irudi, au hofu ya Mungu ndani yako isishuke. Kila anayetaka katika hayo niliyosema, inua mkono juu. Shikilia mkono hapo hapo. Funika macho. Funika macho. Nataka utamki maneno haya kwa kumaanisha. Sema: Bwana Yesu, na kusogelea. Nimeyasikia maneno leo. Ninakuja kwako. Gusa hofu yangu. Ukaiongeze. Nisaidie. Nikuogope. Nisaidie. Nikufuate. Nisaidie. Nikutii. Nisaidie. Nikusikilize. Nisaidie. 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 Paza sauti sema: nisaidie. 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 Nikuogope. Nisaidie. Nikuogope. Nisaidie. Nikutii kwa jina la Yesu. Sasa huo mkono weka kwenye moyo wako. Nimkaribishe. Ukiwa umefunika macho yako, taka kumwomba Sister Gladys aje hapa, ma Pastor Nunu aje. Eda Ebo aje. Kumeweka huo mkono kwenye moyo wako. Tunahitaji hofu ya Mungu. Nini hofu ya Mungu? Inaleta hekima ya Mungu. Kwenda kuomba. Nataka ujiombe sasa. Wewe unajua ni wapi umekuwa unafanya vitu ambavyo zamani ulikuwa hufanyi. Wewe unajua ni wapi ambapo ulikuwa na bidii siku hizi una bidii. Wewe unajua vitu ambavyo zamani ulikuwa unasema no, siku hizi unasema yes. Wewe unajua kuna vitu gani ulikuwa unasemaga yes zamani, siku hizi unasema no. Ufungue kinywa cha kila mtu humu ndani. Nasema tena, kila mtu humu ndani mwenye mdomo. Nataka kuona mdomo wako unamwambia Bwana afanye kitu kuhusu moyo wako, kuhusu hofu yako, kuhusu unavyomtii Mungu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ima, naomba mike kwa ajili hawa wanaosimama nini. Hebu tuombe. Hebu anza kuomba sasa. Nikusikie unaomba sasa. Katika jina la Yesu. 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 Jehova, tumekukosea. Jehova, tumekutenda dhambi. Jehova, tumekubaliana na njia ambazo si sahihi. Jehova,
Tumekubaliana na vitu ambavyo havipaswi. Jehova, tumefanya yasiyopendeza machoni mwako. Jehova, hofu yako baba imepungua ndani yetu. Jehova, tumepunguza kuogopa. Lakini leo tunataka kuanza upya na wewe. Tunataka kukuogopa tena kwa upya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba watoto wako leo wakuse, rudisha hofu ndani yako Jehova. Katika jina la Yesu, hata wanaohitaji fimbo uwachape kwa kuogope. Kwa jina la Yesu, hata wanaohitaji fimbo uwachape waweze kuogopa. Wengine hawana hofu maana hujawahi kuwachapa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa ngali somba omba omba katika jina la Yesu. Pia yako baba, kama unasema kwenye jeraba za kitu fari unisema utakambia ndani ya watu na pia atanipata kwa mwaki. My God, imagine we pray for your fear right now. Fear of God, nino ato God, I pray that you are going to depart from us. Sukuanga baba, unaweza kuharibu our body and your soul. My God, imagine katika uongozi wa mwaka huu. Jumapili ijayo tutawatangaza viongozi ambao tumewaongeza katika uongozi wa mwaka huu. Hatutangazi wote, tunatangaza wale ambao tumeshawapata sasa. Halafu tutagawa majukumu kutegemeana na idadi ambayo ipo. Jumapili ijayo, kama mambo yasipobadilika, tutakuwa na mgeni mhubiri hapa. Anaitwa Dr. Jackson Mlongecha. Ni rafiki yetu, mimi namuita kaka. Mlongecha, baba yake na baba yangu wamefanya kazi pamoja. Mlongecha amekuwa na kaka zangu. Mimi nilikuwa mdogo sana, lakini baadaye nikafanikiwa kumuona. Ni mtumishi wa Mungu. Bwana amembariki, amesoma kiasi cha kutosha. Atakuja kutufundisha asubuhi ya Jumapili ijayo saa 3:30. Tutakuwa na semina ya viongozi. Hatutakuwa na maombi. Kwa hiyo nitakutumia message, nitakupigia simu wewe ambaye tumekuchagua kwa semina ya kiongozi. Na nitataka usikose. Lakini nataka kila mtu ndani anayependa kuwa kiongozi, sio lazima iwe mwaka huu, ujitahidi kuja kwenye hiyo semina. Nitaanza saa 3:30. Saa 3 kamili tutakunywa chai hapa kanisani.
Kwa Jumapili ijayo, Neema na wale wanaohusika na idara ya chakula tutaandaa chai. Tutakuwa na mandazi, tutakuwa na mikate, chai ya maziwa, tutakuwa usilete uji, uji watu watasinzia. Amen. Baada ya chai saa 3:30 tutaanza. Jitahidi uwahi. Kuna wale anakuja saa 3:25. Anataka kimbia chukua ndazi haraka haraka anywe chai. Usifanye hivyo, jitahidi. Unajua kazini huwa uchelewi. Sema kazini huwa usichelewi. Basi jitahidi hiyo siku moja. Muoneshe Mungu kwamba na yeye ni muhimu. Ni muhimu pia. Yaani unahitaji kumwambia Mungu priorities zako zina change pale unapoweza kuwahi kazini alafu kanisani unachelewa. Unasikia ndugu zangu? Mungu nampenda ila kuna vitu havikai sawa. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tutafanya hiyo semina alafu saa 5:15 tutaanza ibada kubwa ya kawaida. Atafundisha, atahubiri. Alafu tukao tumemaliza Jumapili. Isipokuwa Jumapili ijayo itakuwa Jumapili ile inayofuatia. Unawezekana kutokea mabadiliko, lakini sasa hivi ujue ni Jumapili ijayo. Amen. Yeah. Hawa wazee wa kanisa tulionao tumeongeza mzee wa kanisa mwingine mmoja. Ningependa kumtangaza leo ni binti yangu Mary Karanja. Hawa kuna majukumu wazee wa kanisa watachukua ambayo yatawafanya kidogo washughulike hapa ndani. Amen. Tangazo jingine, tunajiandaa na Easter. Tunajiandaa na Pasaka. Amen. Tuko kwenye mipango ya kuona kama tuweze kuwa na chakula hapa nyumbani. Lakini tunataka kuanza na maombi ya kufunga ya siku 40. Alafu tunataka tufungue ikiwezekana hiyo siku. Watu wengine huwezi kufunga ule mfungo tunaozungumzia. Lakini utakachoweza kufunga ni vizuri. Wote tuwe katika roho moja ya kuomba. Shetani analichukia hili kanisa. Unajua hujui. Hebu tuwaage watu wa Facebook. Mungu awabariki sana watu wa Facebook. Nawapenda sana. Asanteni kuhudhuria ibada yetu. Mungu awabariki sana. Bye bye.